Najua uliimisi sana. Hata mimi binafsi niliimisi sana. Niliimisi sana. Nilimisi ligi kuu Tanzania bara, by the way, ambayo na michuano ya ndani ambayo uzuri ni kwamba inaenda kurejea tena mara baada ya kumaliza international break. Ni wape pole sana wa Tanzania kwa sababu tumefungwa mchezo wetu dhidi ya Morocco na kwenda kombe la dunia mwaka 2026. Tusahau kwa sababu Morocco amefikisha alama 25 na rasmi 15 kumradhi, na rasmi yeye atakuwa anakata tiketi ya kwenda kombe la dunia kwa sababu makundi yako 9. Tunapeleka timu 10, maana yake kuna timu 9 zinaenda alafu na moja ambayo ni best loser. So kwa hiyo sisi tushamaliza, tunaweza tukapata nafasi ya 3, kama sio nafasi ya 3 basi tunaweza tukapata nafasi ya 2. Lakini tulionyesha mpira mzuri sana, lazima tujipongeze kwenye hilo. Imedi Morocco na makochetu wazao wanajaribu kutuonesha kwamba still bado tunaweza tukakompetiti vizuri. Ni sehemu nzuri ya kuendelea kujifunza na kuendelea kujibidisha kwa bora ili tuweze kufikia kwenye hizo level. Tuachane na haya maswali ya kimataifa, naamini yanakuchafua kama mimi. Sasa michuano ya ndani inarejea tena kama kawa. Na siku ya leo kuna mechi moja kubwa sana ambayo itapigwa, ambapo mechi hiyo itawakutanisha Simba dhidi ya kikosi cha Bigman. Na Bigman zamani ilikuwa inafahamika kama Mwadui kama niko right. Ni mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10. Na ni mchezo mzuri wa kutazama kwa sababu Simba mara mwisho wamecheza ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji, walishinda bao 6-0. Hapa katikati hawajacheza. Na Simba wao wametaka mchezo wao uchezo leo ili wapate muda wa kwenda kumenyana na Al-Masry. Kama ambavyo unavyojua Simba sasa wao wanaenda kucheza na Al-Masry mchezo wa robo finali ya kwanza ambao utapigwa tarehe 2 April mwaka 2025 pale Misri. Sijajua shua ni utakuwa ni uwanja gani, lakini nitakwambia. Na nataka tuangalie kwa maana kwenye hizo pande mbili zote Simba na Yanga ratiba zao zinazofuata, na baadaye nitakwambia ratiba ya Yanga. Na Simba wao wameshaanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al-Masry, na leo tarehe 27 mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Bigman nitakufahamisha matokeo yake. Maana yake ni kwamba siku ya kesho wao wataanza safari alfajiri ya kuelekea Misri. Na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wao wanakula nyoya Morocco, alafu anaingia pale Misri. Manake wataungana na wachezaji wa Simba ambao watamaliza mchezo siku ya hii leo, manake kesho wanaungana nao. Wachezaji hao ni Ali Salim, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Abdrazak Hamza, Kip Dennis. Hao ni wachezaji ambao wote watapatana na timu ambayo ipo kule Morocco. Watakutwa huko Misri. Lakini waliobaki wote watamaliza mchezo huu kwanza dhidi ya kikosi cha Bigman. Of course wachezaji wengi wapo kwenye timu ya taifa. Lakini sioni kama Simba wanaweza wakapata tabu kubwa sana kwa sababu Bigman ni timu nzuri, ila Bigman wanaweza wakapata advantage kwa kuhamisi baadhi ya wachezaji hususan kwenye backline. Simba wanamkosa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, wanamkosa mchezaji Ali Salim Katoro pamoja na Shemaron na Abdrazak Hamza. Shemaron ana injury huko Morocco, lakini Abdrazak Hamza alikuwa kwenye timu ya taifa. So ukiangalia ile back four yao yote haina mtu. So tunategemea kina Duchu, akina Hussein Kazi ambao watasimama pale eneo la katikati, na akina Shamu Karabwa, akina Valentino Uma. Wako vizuri, wana kikosi kipana Simba. Wanaweza kucheza na Bigman na wakapata matokeo. Mara baada ya hapo manake safari yao itakuwa inaandaliwa kwa ajili ya kwenda kungangana na kikosi cha Al-Masry. Na nilikuwa napita kwenye ukurasa wa Al-Masry, nimeona tayari wana Simba wameshaenda kufika pale kwa ajili ya kuleta ngori na kuambia we coming we are Simba kutoka Tanzania. So unaweza ona the way ambavyo wanajaribu kujibidisha. Lakini mara baada ya kuitazama Simba na ratiba inayokuja, wacha tuitazame Young Africans ambao wao siku ya kesho tarehe 27 wao ndo watakuwa na mechi dhidi ya kikosi cha Songea United. Pasina shaka ukisikia Songea United unajua kwamba hawa jamaa wanatokea wapi. Moja kwa moja wanatokea Songea, ndio ambao watakuwa wanamenyana na kikosi cha Young Africans. Na mchezo huo
pia utapigwa pale pale KMC Complex. Katika mchezo huo kuna baadhi ya wachezaji ambao Young Africans watawakosa. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania watamkosa Dickson Job, watamkosa Ibrahim Ahmad Abaka, watamkosa Clement Mzize, watamkosa Clement Mudathiri Yahya Abbas. Hao ni wachezaji ambao Young Africans watamisi. Lakini pili watamkosa Aucho ambaye aliumia kwenye mchezo uliopita wa timu ya taifa, alipata injury mazoezini, although Young Africans hajatoa taarifa ya kumkosa moja kwa moja. So na wao kwenye mchezo dhidi ya Big Man, maana yake wataanza na baadhi ya wachezaji ambao wapo hususan kwenye eneo la ulinzi hawatakuwepo kwenye ule mchezo. Tutasubiri kuona, lakini hiyo si mechi ambayo nadhani Young Africans wanaweza kupata tabu kwa sababu ya level ya Songea na level ya Young Africans. Lakini haimaanishi kwamba ukikutana na hawa jamaa wewe usipate matokeo mazuri. Unaweza kukutana nao na bado ukapambana nao na ukapata matokeo mazuri. Wanasema kila kitu kinawezekana. Hawa Songea wanaweza wakatumia baadhi ya advantages na kupata matokeo. Uzuri tumewahi kuona baadhi ya timu ndogo ndogo zikimtoa Simba, kiwepo Mashujaa ambaye bado alikuwa uko championship, aliwahi kumtoa Simba Sports Club. So kutolewa na timu ambayo ipo daraja la chini ni jambo ambalo linawezekana. Lakini mara baada ya hapo nadhani kitu ambacho kitakuwa kinagusa nyoyo za watu wengi itakuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya Tabora. Huu ni mchezo ambao utapigwa April 1 mwaka 2025 katika uwanja wa Al Hassan Mwinyi. Hapo ndo mechi itaenda kupigwa. Na hapo sasa kuna ushindani sasa ambao unarejea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Vuta ni kuvute za nani ambaye anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu Young Africans wao mpaka sasa, nikukumbushe kama umesahau, ndo anaendelea kuongoza ligi wakiwa na alama 58. Wamefunga mabao 58, wamefunga mabao 9, wakiwa wameshinda michezo 22, michezo 19, wamesare mchezo moja na kupoteza michezo miwili. Kwa jumla wake wamecheza michezo 22. Sawa sawa na michezo ambayo kikosi cha Simba wamecheza michezo 22. Katika hiyo michezo 22 tunaizungumzia michezo 18 wamepata ushindi, michezo 3 wamesare na kupoteza mchezo mmoja. Hao jamaa wamefunga mabao 52 wakiwa wamefunga mabao 8, wakiwa na goal difference ya mabao 44, wakiwa na pointi zao 57. So ukiangalia interval kati ya Young Africans pamoja na Simba ni alama moja peke yake. Na sehemu ambayo Simba wao wanaona kabisa wanaweza wakateka advantage na kurudi kutetea ubingwa ni pale Young Africans atakapopoteza mechi yake yoyote ama kusare, kwa sababu kutakuwa kuna hapa opportunity ya wao sasa kuweza kuendelea mbele. Mpaka sasa hivi Young Africans mechi zake zilizobaki ni dhidi ya Tabora, Coastal Union, Azam FC, Fountain Gate, Namungo FC, Tanzania Prisons pamoja na Dodoma Jiji. Kwenye mechi Young Africans wana michezo takriban 5 ya nje. Tabora, Azam FC, Fountain Gate, wana michezo 4 ya nje na Tanzania Prisons jumlisha na mchezo wa Simba. So inakuwa ni michezo 5 ya nje. So Simba wanaamini kabisa kama Young Africans atadonosha point, huu unakuwa ni sehemu yao ya wao kugain na kuendelea kubeba ubingwa. Michezo ya Simba iliyobaki ni dhidi ya Mashujaa, JKT, Pamba, KMC, Singida, Ken Gold pamoja na Kagera Sugar. Changanya na huo mchezo ambao watacheza dhidi ya kikosi ya Young Africans. So ni vita ya vuta ni kuvute. Hatujui ni nini ambacho kinaendelea, lakini nilitaka nikupe taarifa kwamba ligi kuu Tanzania bara is back. Tunarudi kwenye kuhesabu nani mwenye pointi nyingi, lakini pia mahesabu yanarudi pia nani atakuwa top scorer, kwa sababu ni Jean Shela wa Prince Mpomalelo Dube na Clement Mzize ambao wanakimbizana au wana mabao 12, Dube na Mzize wakiwa na mabao 10. Je, nani atakuwa top scorer? Let's wait and see. Mimi na Almacho Subon Fast Kanyasi, imekuwa fiti sana. Asante, bye bye.